Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwenye taarifa za machoyo ya KTS usiku huu wa leo. Habari kuu usiku huu. Indeed, it is my pleasure to co-host with President Obama of the United States of America. Rais Uhuru Kenyatta wataka wa Kenya kumkaribisha Rais wa Marekani Barack Obama kwa moyo mkunjufu ili kuimarisha zaidi uhusiano ulioko kati ya Kenya na Marekani. Uchaguzi wa urais nchini Burundi wang'oa nanga. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami hadi tamati. Mimi ni Oduya Elina.